Safira na nguvu sana kutuliko sisi sote. Lakini tukiungana tunaweza. Ndiyo, sijakataa. Ila pia sisi sote anaweza katushinda. Sasa tufanyeje? Tuache tu azma yetu hivyo. Sijasema hivyo dada zangu. Ila itabidi tujipange vizuri. Maana Safira si adui wa kukimbiliwa hivi hivi. Hilo labda ni ukweli. Lakini kitu kimoja nataka kukuambia Lindi. Kuwa sisi tuko nyuma yako kwa lolote lile utakaloamua. Na hakika na hilo? 100%. Wewe sema unataka tufanye nini na sisi tutatekeleza. Mbura. Oh, yale mambo ya kumpeleka bodo? Hayo hayo. Oh, pole mke wangu, sikukueleza. Haya yalikuwa ni maamuzi ya haraka haraka. Mbona hamkumpeleka kwao? Eh? Sikule kuna zehanati na wewe mwenyewe ushawaitibiwa huko. Sikuweza kumpeleka funzi kwa sababu ile hali yaliyo. Ingeleta matata na funzi. Hivi sasa kumpeleka bodo ndo kutawafurahisha? Babake mwenyewe alitaka mumpe mwanae ende naye funzi na akanyimwa. Sasa kwa nini wewe watakaje? Tumana atolewe kule apelekwe kwao. Ah, haiwezekani. Mwache apate matibabu bodo halafu atakwenda funzi. Ni kweli Karembo amenituma. Lakini Karembo si ni mwanao wewe. Kuna shida gani kama Karembo akitaka kujua hali ya Mbura ndio moyo wake na yeye utulie? Ah, sawa. Mimi sina taarifa yoyote kwa sasa. Hata hivi naelekea kwa Msiri nipate kujua taarifa ya Mbura anaendeleaje. Basi tafadhali. Ukipata habari zozote huko usikose kunitaarifu na mimi nijue. Ah, sawa. Hivi sasa nimeachwa peke yangu. Kama kinda lilokosa mama mlezi. Mbura yuko maututi. Ni mgonjwa. Na kama yeye yuko mzima mimi sina haki naye. Aje saa hii? Je, saa hii venye ni mgonjwa nitakuwaje sasa? Mimi sijisikii kufanya lolote sasa. Kwani nani wewe? Ni mimi. Mwendaji Chulusi, fungua kiza. Mimi sikujui bana. Fungua kiza, fungua. Nalala. Kiza wanakujia. Wanakujia. Nenda kanichukulie mtungi wangu wa maji alafu nikufungulie. Kiza. Sasa wewe mtu akifukuzwa ukimbilia kwake, wewe utakalia hapa kwangu.